Na nataka kuambia kwamba Mungu anaweza kutenda mambo makuu kupitia kwenu. Sijali ulitoka wapi? Kiwango chako cha elimu ni gani? Unatoka familia gani? Makosa uliyotenda, ujuzi wako wa kawaida. Mungu anaweza kutenda mambo ya ajabu kupitia kwako. Ikiwa utasema tu Mungu niko hapa, ikiwa unaweza kutenda chochote kupitia mtu yeyote, unaweza kutenda kitu kupitia kwangu. Kwa hiyo, mimi hapa. Kama wangekuwa wanauza mikebe ya miujiza huko dukani. Wangapi miongoni mwenu wangekimbia dukani na kununua mikebe hiyo? Sawa sawa, hebu niwaambie kitu. Miujiza huja kwa wale wanaamini wanaweza, si kwa wale wanaamini hawawezi. Na unaweza kuwa na mkebe wa miujiza wakati wowote unapotaka. Naweza, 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 naweza.